Asubuhi ile niliamka kabla yake. Nilipokuwa najipanga, nilijisikia kama moyo wangu unabadilika upya. Kuna hali fulani ya kupepesa ndani ya kifua, kama mtu mwenye wasiwasi na furaha kwa wakati mmoja. Alipotoka bafuni, akiwa amejifuta nywele, alisema kwa sauti yake ile ya kunichemsha moyo, "Good morning, Dina. Are you ready for paradise?" Nikacheka kwa aibu. Ready." Tulishuka chini, tukachukua Uber kuelekea bandarini. Ndani ya gari aliniangalia kimya kimya, ile tabasamu ya mtu anayeona kitu ambacho wengine hawaoni. "Why are you looking at me like that?" Nikamuuliza. Akasema, "Because today is the day I'll remember forever." Nikahema taratibu, nikitoa ule mnong'ono wa hisia. Tulipata viti vya mbele. Mawimbi yalikuwa makubwa kiasi, feri ikisogea taratibu. Akanipa koti lake. "Wear this, it's cold." Nikavaa, nikihisi harufu yake, harufu ya kiume safi, yenye ukimya wa mvuto. Nikamwangalia. "Asante." Alinikamata mkono, akasugua dole gumba juu ya kiganja changu. Nilitikisa kichwa nikisema kwa sauti ya chini, "Stop." Akasema, "I can't." Kila wakati upepo ukivuma, nilisogea karibu naye zaidi, kama mtu anayejilinda. Akanitupia shuka ndogo tuliokuwa nayo, akasema kwa sauti ya kutania, "Come inside, little Dina." Nilijikalisha karibu naye, kichwa kifuani kwake. Alinipapasa mgongo kidogo. Taratibu, mapigo yake ya moyo yakawa yanagongana na yangu. Tuliposhuka, nilihisi kisiwa kimenipokea kwa mikono ya joto. "Welcome to Zanzibar." Akasema huku akinipa violent kiss kwenye shavu, si ya tamaa, ya heshima na mapenzi. Nikatoa ile sauti ya hisia, Okay." Tukapanda gari dogo kuelekea Nungwi. Njia nzima nilikuwa kimya, nikichezea vidole vyangu kwa aibu. Akasema, "Why are you so shy?" Nikajibu kwa sauti ya kina mama, "Because you make me feel things." Akanigeukia ghafla, akasema polepole, "Good things?" Nikavuta pumzi ndefu. Yes." Tulipata viti vya mbele, milango ya kioo ikiwa imeelekea moja kwa moja baharini. Nilipofungua mlango, upepo wa bahari ulinipiga, pazia likapaa juu kama linafurahia kuwasili kwetu. Akanikumbatia nyuma, mikono yake ikiingia taratibu kiunoni. Nikatoa ule munungono mdogo. Akanisogelea sikioni, "You smell like sunshine." Nikajifunika uso kama mtoto, "Stop embarrassing me." Akanijibu, "Never." Tulikaa kwenye balkoni, tukitazama jua linazama. Akaweka mkono wake juu ya mkono wangu taratibu sana. Nikajiona na upumua kwa tabu, pumzi zangu zikivunjika. This is too much." Akasema, "It's just the beginning." Tulirudi chumbani. Taa ilikuwa imepunguzwa, pazia likiruka kwa upepo, bahari ikilia kama inatuombea dua. Akakaa kando ya kitanda, akaniita kwa sauti ya chini, "Dina, come sit with me." Nilipokaa, alishika mikono yangu yote kwa mikono yake mikubwa. "You are the gentlest soul I've ever met." Nikatetemeka kidogo kwa hisia. Don't say like that." Akanigusa kidevu kwa dole gumba. "No, listen, I mean it." Akanivuta kichwa kiniegeme kifuani kwake. Tulizungumza muda mrefu, saa 4 mfululizo. Aliniacha niongee kuhusu maisha yangu, majeraha yangu, hofu yangu. Alinisikiliza bila kukatisha. Wakati mwingine nikijikuta napumua vibaya, akinisugua mgongo, nikitoa sauti ya hisia, "Okay, I'm fine." Usiku ule tulilala tumekumbatiana, sio kwa tamaa, kwa wajibu wa hisia. Kulipokucha, tulishuka beach mapema, mawimbi yakiwa madogo. It's too cold," nikasema. Akanishika mkono. "Come, trust me." Akanivuta ndani ya maji. Niliporushiwa wimbi dogo, nikalia kwa kicheko kikubwa. Stop." Akanibeba juu. "You're safe."
Kila ninapopiga kelele, yeye alikuwa anacheka. Tulicheza maji kama watoto wawili waliopotea duniani na kupatikana kwa mara ya kwanza. Tulipokaa kwenye mchanga, akaniangalia kwa macho yenye ukimya, akasema, "You make me happy, Dina." Nikahema taratibu, nikasema kwa sauti ya chini sana, "Me too." Usiku wa pili, tulikula chakula cha baharini kwenye mwanga wa mishumaa. This is too romantic, nikamwambia. Akanibusu mkono, "You deserve romance." Nilipojigeuza pembeni, akanipapasa nywele zangu, akizipanga nyuma ya sikio. Nikatoa ule mngunguno laini, Akacheka kidogo, "You like that?" Nikanyamaza, nikaangalia chini, nikatikisa kichwa taratibu. Tulirudi chumbani. Alinigeukia, akasema kwa sauti ya upole usioisha, "Can I hold you?" Nikajibu kwa kichwa, "Yes." Hapo tulilala pamoja, vichwa vikigusana, pumzi zetu zikivutiana, sauti za ndani zikitoka, si za mwili, za moyo unaopendwa kwa mara ya kwanza. Siku ya mwisho tulitembea mjini. Alinunua bangili ndogo ya ustaarabu za Kiswahili, akaniambia, "For you, so you don't forget Zanzibar." Nikavua pumzi. I won't forget, ever. Tuliporudi hotelini, alinikumbatia kwa nguvu zaidi ya kawaida. "Dina, I think I'm falling in love with you." Nikashtuka, moyo ukapiga kama ngoma ya harusi. What? Akanishika uso. "I said it, I'm falling." Nikatoa sauti ya kutetemeka. My God! Nilimkumbatia kwa nguvu, nikajua moyo wangu umeanza safari isiyoweza kurudi nyuma. Na hivyo ndivyo Zanzibar ilivyotugeuza. Kutoka kuwa wasafiri wa kawaida hadi kuwa watu wawili waliopotea kwenye bahari ya penzi lililotuandama kwa nguvu nisizowahi kuzihisi maishani mwangu. Kila jioni tukitazama jua likizama, nilihisi kama moyo wangu unafunguka taratibu, ukimpokea yeye, kama ndoto niliyokuwa naisubiri bila kujua. Lakini kilichonifanya nitetemeke zaidi ni safari inayotusubiri, Mombasa. Mji ambao kila anayekwenda hurudi akiwa mtu tofauti. Na mimi bado sijui kama moyo wangu uko tayari kwa kile kinachokuja. Najua tu kitu kimoja. Ukubwa wa hisia nilizomwambia jana usiku hazitarudi nyuma. Na kama bahari ya Hindi inavyovuma sasa hivi, ndivyo roho yangu inavyomvuta. Hivi ni nani atanizuia? Karibu kwenye sehemu ya 4, maana huko ndiko mapenzi haya yataonyesha sura yake halisi.